Habarini za muda huu dibi, karibuni dibi teki. Leo tunakuletea mfumo mwingine wa matokeo kwa shule za msingi. Tukiufungua huu mfumo wetu una lodi kama tunavyoona inaitwa student result management system, ambao tunasubiri ulodi hapa. Ukifunguka, yes, natuomba tuingize username na password. Hii ni login form ambao tunaona ni student result management system, ambapo ukilogin without enter username and password itakwambia please enter your username and password, na ukiweka let's say wrong, yes, hapo unaweza ukaangalia kuona username na password ambayo umeingiza na unaweza ukaihide. Yes, na ukilogin itakwambia incorrect username na password, sio sahihi. Ukiweka zikiwa sahihi, hizo credentials zikiwa ziko sahihi, ukilogin, hii nyekundu ni ya kulog out. Kama utakuwa hujui password, basi utalog out, utakuwa mpole. Ukilogin hapa, yes, kama ziko correct, basi itafunguka. Hii ndio dashboard ambayo tunaona hapa. Ina hizi nafsi, lakini pia ina jina la shule ambayo ni Uhuru. Moja kwa moja katika hizi nafsi, ukija hapa kwenye setting unaweza kubadilisha jina la shule. Kwenye setting hapa unaweza ukabadilisha jina la shule. Kwa mfano hapa ukija kwenye setting hapa, setting tunaona tuna jina la shule hapa Uhuru. Let's say tubadilishe, tuandike jina la shule labda Mwenge. Hata email hapa unaweza kuibadilisha, tukasema labda mwenge@gmail.com, labda Mwenge iko Mwanza, unaweza kubadilisha whatever. Hizi data zote tunaweza, tarehe ya kufunga shule unaweza ukabonyeza hapo ukabadilisha kwenye hii kalenda, lakini tarehe ya kufungua shule unaweza ukabonyeza tena hapa ukabadilisha tarehe ya kufungua shule kama tunavyoiona hapa. Na maagizo unaweza ukaedit hapa, na muhula ni muhula ngapi unaweza ukaandika hapa, ambao hili ni jina la mtihani ambao inaenda. Ukimaliza kufanya changes utaweza kusave hapa, then utaja hapo close. Kisha close hapa, basi moja kwa moja ukirefresh ama utafresh hapa, tunaona jina la shule itabadilika, tarudi kuwa Mwenge. Jina la shule itabadilika ikawa Mwenge. Moja kwa moja tutakuja hapa kwenye students, ambao hapa tunaweza tukasajili wanafunzi kama tunavyoona hapa. Tunaweza tukasajili hapa kwa kubonyeza hapa add student hapa, kama tunavyoiona hii. Na ukishasajili hapa wanafunzi, moja kwa moja ndio atakuja hapa. Kwa mfano tunaweza kaka namba labda ni 25, let's say ya, alafu hapa ni namba yake ya mtihani labda tuseme 17, yote 0025, jina tuseme lolote tu, Gemba Musa au Jaki Chimbo, lolote jina unaweza ukaliweka hapa, na jinsi na darasa. Kwa kudrop hapa utaona jinsi, utaona darasa. Kwa kudrop hapa utaona mkondo, utaweza kuweka temu, utabadilisha, then utasave. Kisave, ukirefresh, utamaona hiyo Gemba ataongezeka huyu hapa Gemba, watu wamemweka, na unaweza ukaedit information kwa kuongeza hapa kitu au kwa kuona kama umekosea. Mfano hii Gemba tumeandika kwa herufi ndogo, unaweza ukasema Gemba kwa herufi kubwa, lakini pia hapa unaweza kuweka picha kama utakuwa nayo. Yes, unaweza ukafungua kama kuna ikakupeka kwenye storage ya kompyuta yako. Kama kuna sehemu umezitunza picha, basi ukaenda kwa hata nikaweka hii kati ya hizi ya picha, naweza nikaweka hata hii as example. Naona yes, Gemba ambayo tumeandika, ukisave then ukaja ukarefresh, utaona Gemba huyu hapa imekuwa herufi kubwa, na picha ukiedit hapa basi utaona taarifa kisha kuja. Na hapa ni masomo haya, na yeye nitakiwa tumweketi kwamba haya masomo ndio anafanya, atakuwa anafanya mtihani hapo, utapiga tiki yote tuseme sita kama wenzake. Na wenzake ta refresh
hapa kwa namna hii, na hapa unaweza kudelete mwanafunzi yote huyu, unaweza kumdelete, atakwambia do you want to kudelete, sema yes basi atafutika, kusema no basi atabaki. Kwa namna hii ndio unaweza kusajili wanafunzi wote katika shule, lakini pia unaweza kuwapandisha kwenye Excel tutaenda kuona. Lakini pia hapa unaweza kudownload, kudownload hii majina kwa kubonyeza hapa, basi itakuleta kwenye Excel sheet. Unaweza ukabonyeza hapa, basi tunaona inafunguka Excel mpya ambayo tunaona majina, huyu na mgemba ambayo tumeongeza huyu hapa chini, ambayo hapa imeconcatenate majina yake yote, huyu ndio tumemuongeza. Yes, kwa kisha sajili majina yote, unaweza ukabaki hapa, tuta home back, unaweza ukaja kwenye intermax hapa. Kwenye intermax hapa tuna hai hapa sehemu ambayo selective subject, selective ambayo utaselect ni jaribio, ni nusu muhula au ni muhula. Let's say tunataka nusu muhula, unabonyeza hapa nusu muhula. Yes, lakini unaweza ukarefresh, lakini ukachagua labda somo gani nataka niingize, labda Kiswahili. Itakuja tu alama za Kiswahili. Kwa mfano huyu gemba tunaona hatujamuingizia alama. Sasa tukamuingizia, na ukimuingizia zaidi, kwa mfano 56, tunaona nakata alama imezidi kiwango, mwisho ni 50. Sasa tukamwekea ugemba labda amepata hizi. Na huko chini wapo wengine hawana alama, tunaweza tukaja tuka intermax hapo. Ni just a simple way ku intermax. Yes, unaweza ukimaliza, unaweza kurefresh, then ukachagua darasa, yes, somo lingine, sorry, somo lingine. Gemba tunamuona hapo kama mbigia alama, lakini huko wengine wapo hided, utaingiza alama zao kama tunavyoona. Basi unaweza ukarefresh, ukachagua somo lingine. Kwa kuingiza alama ni very simple. Gemba hapa tumemuongeza huyu, unaweza ukamwekea alama, then ukaja hapa ukaongeza alama kwa hawa tena. Yes. Baada ya kumaliza hapo, unakuwa umemaliza, unaweza ka refresh ukachagua tena somo lingine. Tunaona gemba hapa hana alama, za kaweka alama, na hawa chini hana alama. Ukizidisha 50 tunaona haikubali. Yes, unaweza ka refresh ukachagua somo lingine tena, the same case. Yes, uka refresh after then uka change, chagua somo lingine, gemba tena utaba hiyo. Yes, naona kinani, basi grade inakuja. Uka refresh, uka refresh, uka chagua lingine. Sasa hapa hamna aliyefanya, tunaona kwa sababu kwenye tiki hatujatiki stadi za kazi. Tukija hapa tunaona huko hakuna aliyefanya hilo somo. Ukimaliza yote, kwa hiyo unaweza na yenyewe unaweza uka export ya hizi alama kwenye Excel, ambapo tunaweza tukaangalia hapa, kaja kwenye tu export hapa kwenye desktop, unaweza uka export hizi alama, basi ukazikuta. Tunaona inafunguka hiyo Excel ambayo tumeingiza alama, na tunaweza tukaziona huko mbele hizi alama hizi. Kwa hiyo Excel na yeye pia unaweza kumaliza. Baada ya kumaliza hapo, ukibaki unaweza ukaenda kuangalia matokeo ambayo utakuja hapa sehemu ya report. Ndani ya report tutapata report ya tests, ya midterm na term. Na pia tutapata matokeo ya result ya term, ya midterm na test. Na report ya test ya midterm na term au average ambayo imeconsist mitihani yote. Hapa ndio tunaweza tuka copy majina kwenye Excel, then tukaja hapa tuka paste. Right kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho, basi ukaja umecopy kule, umeandaa kwenye Excel, then uka paste majina, unakuwa tayari umeyaweka hapa. Hapa unaweza ukaandaa alama na majina na yenyewe pia ukaleta. Kama uhitaji kutumia humo una majina kwenye Excel, basi unaweza ukaweka hapa, basi ukaya paste hapa kama tunavyoona hapa. Hapa kwenye results, kwa mfano sisi tumeingiza midterm results, ukibonyeza results hapa midterm, tunaona iko ready, iko tayari, na huko chini itatupa summary hii itakuwa iko tayari. Just hapa ina load, tukirefresh hapa tutaona, na tunaweza tuka print. Tunaona shule ni Mwenge, tulibadilisha ilikuwa Uhuru, then tunaweza tuka print ya matokeo, tuseme Harry labda 01 05, let's say tuweke hapo kwenye desktop pap UK. Okay, hiyo ilikuwa folder
sitaki niweke kwenye folder, nataka niweke nje kabisa ili kila mmoja aone. Tunaweza tuka print hapo kwenye desktop, tuandike let's say Harry 01. Hapa hapa kwenye desktop tutaona kila mmoja, basi hata na publish ya tutamaliza mwisho, tutaona results ambayo hizi zote zinaonekana kama tunavyoona hapo 20 na ngapi 26. Uta cancel, na hapa kwenye mid term kama umeingiza alama, basi na matokeo yatakuwa yako tayari. Na hapa kwenye term kama umeingiza alama, matokeo yatakuwa tayari, just wewe kuyaprint. Hakuna hata haraka kama Excel, hakuna hata shida. Na kwenye report hivyo hivyo, tukija kwenye mid term ambayo ni report za mid term, tunaona yes, hizi hapa ziko tayari already made, na masomo haya yanakuja na study za kazi, kwa sababu hatujaingiza basi inakuwa haina kitu. Na hii hii sum up itakuja automatic kama tunavyoona wastani wake, na maoni yatakuja na tarehe ya kufunga ambayo tuliingiza kule kwenye setting. Na nyie pia unaweza ukaprint. Uzuri wa hii system tofauti na Excel, ambayo Excel inakuwa na limit ya labda ya ripoti sijui 5 au 10 kwa awamu. Hii zote ama na watoto 1000 ni just kuziprint kwa wakati mmoja, na haina limit ya watoto kama Excel, kwamba hii tutakuwa na limit ya watu 1000. Hapa hata wana 10,000 utawaingiza na utanani. Kwa mfano tukiprint tuseme heli ripoti 01, heli ripoti 01, yenyewe tuprint. Yes, naweza tukaja kukaiona heri ripoti 01. Hii ni nasubiri kidogo, kwa hata kama ziko 2000 ni just kuzisubiri. Na kama una printer umeconnect na kompyuta yako, na ziprint moja kwa moja, basi kama unataka uziweka PDF kama tunavyoziweka hapa, basi unaweza kufanya hivyo. Sikienea, kwa mfano ziko 26 tayari, zinatumia muda kidogo. Na tukija mfano hii average ambayo ita consist mitihani yote, tunaona hapa kuna nusu muhula, kuna muhula na jaribio ambayo tunaona na yenyewe imeconsist mitihani yote. Na yenyewe pia tunaweza tukaprint kwa ajili ya kuangalia labda reference. Tunaweza kuprint, tuandike jina labda Harry reporting 02. Harry report 02. Yes, tunaweza kuprint. Na yenyewe pia tunaona ina print hapa kama tunavyoiona. Yes, unasubiri tu muda kidogo. Kwa hiyo mfumo unafanya vikazi. Karibu kupata DB Tech kwa gharama nafuu sana. Ni mzuri, na ukizoea huu unaweza kutumia Excel. Asante, na unaweza tukaenda tukaangalia report hapa kwa kuja hapa hapa, unaweza ukarefresh hapa, unaweza uka log out. Kisha log out hapa atakuuliza do you want to log out. Yes. Tunaziona hizi hapa, tukiangalia result ya kwanza. Yes, tunaiona hii hapa, tunaweza tukaikuza hapa kama tunavyoiona, na huku chini hawa ni waliofaulu 24. 26 ndio wote waliofanya kwa jinsi zao tunavyoona, na matokeo yako vizuri. Kuna jinsi, kuna jumla, kuna wastani aliopata, grade na nafasi, na masomo tunavyoona yalivyo hapo. Mtoto wote kama alivyofanya tunaona, na huku chini tunaonesha wastani wa nini, wastani wa darasa pata ngapi na daraja lake ni ngapi. Lakini kwa makundi, kwa masomo, labda Kiswahili ina wastani wa hii hapa ambayo sana daraja B, na rangi kama tunavyoziona, mfano anaita kwa hata watoto 1000 watashuka hivi hivi. Yani summary itakuwa iko hivi hivi. Kwa just ukiprint, hii ni PDF, unaweza ukaiprint. Lakini ukija kwenye ripoti ya kwanza ambayo ni ya mid term tulinania hapa, au ya nusu muhula, tunaona iko tayari, ambayo tunaona hapa juu heading hii hapa, kama kuna picha uliweka basi itaonekana hapa. PO box hizi ni heading ambazo tuliziset kule, lakini pia tunaona na jina na nafasi yake. Kwa mfano amekuwa nafasi ya kwanza kati ya watoto 26, amepata wastani huo, na maoni yanakuja olede na tarehe ya kufunga shule kama tunavyoona. Ripoti zote zitakuwa ziko tayari, zote zitakuwa ziko tayari. Tunao tumemwekea picha ambayo anaitwa Gemba, tumemweka sasa hivi Jackson Chimbo, amekuwa wangapi? Amekuwa watatu. Tunaona na picha yake ambayo tuliweka hapa, hii ni logo ya shule ambayo huyu mwanzo unaweza ukaiweka. Kwa hiyo wanafunzi wote watakuwa. Kija kwenye hii ambayo ni average, kija hii ambayo ni average, hii tunaona ina mitihani mitatu, ina jaribio, nusu muhula na muhula, na wastani italeta hapa iko
ya ukitaka ya hivi, nayo pia unaweza ukaiprint. Ziko vizuri tunavyoziona kwenye PDF moja. Kwa hiyo mfumo ni rafiki na uko tayari. Tatuma sample kwa ambaye atahitaji, atadownload na kuweza kutumia as a trial. Asante na karibu DBTech. Kwa mazao nendo.